Ebwana, kivumbi kinazidi kutibuka taratibu bablai. Na hii hapa sasa ni episodi ya 15. Bonge la mashine wanaita Devil Lover. Ebwana, sauti ya mfalme kutoka The Red Lion ni sauti za wafalme top in Africa. Inazidi kurindima taratibu bila kweri. Kumbuka tuliishia hapa katika episodi ya 14 na hatimaye tunaunganisha katika episodi ya 15. Nilikuambia kuna jambo la muhimu sana la kukukumbusha au kukuelekeza usije ukarudia kama ulikuwa unalifanya. Nilikuambia katika hatua ya tatu, nilikuambia usipende kukojua katika miamba au katika miti mikubwa yenye mpasuko au kwenye mashina. Majini yanapenda kukaa kwenye miamba. Majini yanapenda kukaa kwenye miti mikubwa. Iwe ni mwembe mkubwa au mti wote mkubwa, majini yanapenda kukaa. Hasa katika sehemu zilizopasuka kwenye mapango. Hasa katika mashina makubwa. Unakuta mwanadamu unapita zako tu mbebano na haja ndogo, basi unaenda unakojolea mti uliopasuka. Ni kosa moja kubwa sana. Ni sawa na wewe kwa nyumbani kwako, mtu anakuja anajisaidia haja kubwa ndani kwako. Lazima ushikwe na hasira. Kwa hiyo basi usisubutu kufanya kitu kama hicho katika maisha yako. Hata kama uko porini unapita pita tu kaona mti basi ukaenda ukakojoa, usifanye hivyo. Utakuja kusababisha kitu ambacho utajiuliza maswali, nini kilikukumba? Kumbe umekwenda kukojolea nyumba ya watu na mwenye nyumba akakasirika, anaanza kukufanyia adhabu yote ile. Kwa hicho kitu kuwa makini sana. Haya, tunaendelea. Basi binti ambaye anamuita Pae. Ndio. Pae alitolewa leo kwenda kupata msosi. Na mtaalamu ambaye anamuita Kevin. Wrong chop. Huyu jamaa ambaye anamuita Kevin, Kevin kumbuka nimekuambia ni kicheche, yani ni playboy. Anapenda sana kucheza na mabinti. Yaani pesa zake anazitumia vizuri sana. No. Kwa upumbavu wake. Umeona? Kwenye. Na ndio maana unaambiwa kila siku hii tabia ya kutongoza kila msichana barabarani, kila msichana, kuna siku utakuja kuibuka na jini. Watu wanasemaga hivyo mnazaniki masiara. Haya. Sasa. Jamaa wangu alikuwa anamtafuta Pae. Si akamfuma hapa yuko na Kevin unakula. Niko na tena. Sasa akaona hapa, ngoja nione huu mchezo unaishia wapi. Wanapiga story mbili tatu tu, maisha yanaendelea, binti anacheka anafurahi. Kevin ni mtu mwenye story nyingi sana. Lakini alishampigia mahesabu binti kitambo tu. Leo ndio itakuwa ni siku yake ya mwisho. Hakaagiza basi kinywaji, akaba tule kwanza, nitakula tu, nitakula, nitakunywa tu. Jamaa anamchelewesha. Dim na pao kadai kap. Ambe basi maji. Haya. Dim chelong pom na kap. Tunywe maji basi. Okay. Sasa mtaalamu ameshampigia mahesabu. Bita alitaka kunywa maji kista. Akasukumizwa ile glasi mtu akainywa. Sasa jamaa wangu ameshampigia mahesabu, kaona huyu uda wake ni ndogo, subiri. Oh. Memaliza? Eh. Akamwambia waita muongeze. Binti akaongezwa maji. Captain. Wakati muda huo Kevin yeye maji ajanywa. Dem hai kwa mdichanga. Akambo sijali, ah maji sio mbaya. Tunywe maji. Eh, binti kashanga maji tena. Wakagonga cheers. Jamaa anaweka maji tu mdomoni, binti anashangaa. Akasukumiwa tena mzee baba. Kapiga ile maji chap. Ha. I say. Mzee mzima anaangalia tu. Sasa hajasoma huu mchezo jamaa anafanya kwa sababu gani? Maji akaongezwa glasi ya tatu. Wanapiga story mbili tatu na nini? Mimi na hapai yang mikoi tamae samlet le sakyang. Hai, okay. Eh, kwa mimi jamaa anamuuliza binti, vipi maisha yako na nini, na tunywe maji. Eh, binti kashanga glasi ya tatu, wewe janywa tu. Jadi hiyo ka. Utanishibisha bwana kama kunywa. Shida iko wapi? Akapiga maji tena. Hiyo glasi ya tatu. Akaba kunywa yote, kunywa malize. Kumbe mshikaji pointi yake ya msingi ashesoma. Akamuita. I say. Sasa binti ashapiga maji glasi tatu. Akaba safi. Akaongezwa ya nne. Si akabeua. Vipi? Imlala kap. Wajisikiaje? Pais. Anasema tumbo limejaa. Paka natamani kwenda kufanya haja ndogo. Nasonge hivi kwa. Haina shida, nenda tu. Ongap. Tunywa basi maji. Hapo wewe msubiri bwana. Haina wakati. Niisha maji kila saa maji. Kwa nimebanwa hapa, yani nashanga. Basi una shida? Nenda basi chooni. Binti akatoka aende chooni, maana kabano haja ndogo. Alivotoka tu binti kwenda chooni, kumbe jamaa alikuwa anamnyosha maji ili kusudi binti abano haja ndogo. Akachomoa kidawa hiki hapa. Muda wote jamangu Sola anaangalia, akadoneshea vitone vitatu kwenye maji. Kajua hapa binti akinywa tu ni usingizi mazima.
Sola anamwangalia tu, ndio michezo ya Kevin. Akakoroga yale maji fresh. Akaingia sasa mzee baba Sola. Kesa ilang mena. Wewe unafanya nini hapo? Kima tini denga ini. Wewe umetokea hapi tena wewe? Kesa. Sio nimetoka hapi na kuuliza unafanya nini kwenye hayo maji? Akacha yungu na. Maji? Nimefanya nini? Shankia mimuomai. Unataka kumfanya nini ubinti? Shandula. Na kuuliza unataka kumfanya nini huyu binti? Nimekuona umetona umedondeshia madawa hapo. Acha chama dai. Akabona na hakika anaonesha kizungumza. Eh? Leo kama satana. Sasa sikiliza nikwambie, usitaki tukatibuana. Anela. Mimi pia ni mtu mwenye hasira sana. Sawa. Kevin akasimama. Kaka long chesimo. Wewe ni maskini tu. Acha sasa. Na uwezi shindana na mimi. Mimi ni mtu mwenye pesa. Kamkuja pale pale. Ghafla kaingia sunani pae. Kuna nini hapa? Akaambia usijali. Wewe mbona kama kuna ugomvi? Kuna usalama kweli hapa? Kauko mchapa. Akaambia usalama upo. Nimempa kazi ya kuninyoshia suti. Kwa hiyo kijana, fanya kazi yako. Ah, see. Na mimi pana hala. Mbona sielewi hapa? Kuna shida? Hivi mdown. Akaambia bwana mdogo bwana, amenianza kunisumbua muda mrefu anataka kazi. Eh? Kazi? Mbona ni mpya hii mimi aje kuniambia kitu kama hicho? Sawa. Okay, sawa. Kwani kanje hung nini? Akaambia pae, nataka nikwambie kitu. Kama Kevin huko. Tuondoke hapa haraka zikanavyo. Kevin sio mtu mzuri. Tatamla media phone. Kevin kaeka kinywa kae. Nini unazungumza? Kumde yin khobok. Kevin ni kwenye maji yako kuna kitu ameweka. Mbaya. Naomba tuondoke. Eh? Kwa tayari kitu bayu. Wewe umeniomba kazi ya kunitengenezea suti. Unaanza kuzusha maneno ambayo yana faida. Hai kap. Pae. Friend Pae. Unaniamini mimi au uniamini mimi? Umiela hii. Kama uniamini mimi basi sawa, nichukue ya maji mboni mbeo na sawa nimekuwekea kitu. Ninywe. Akamkuida pale pale. We Sola, hebu acha. Se. Alishikwa na hasira kinyama, Sola akasepa. Kevin hapa. Kevin uko salama? Alikuwa hania. Haujaumia sehemu yote? Nauliza ujaumia sehemu yote? Lao. Ah, niko sawa tu, sio na mashaka bana. Wewe muache tu huyo bwana mdogo ana shida. Emka. Chenga. Ka, tulipata kinywaji. Sola kumbe ajienda mahali yote yuko pale pale. Anataka angalie mchezo unaendaje huo. Narudi huko upande wa pili sasa kwa Momoko na Kirin. Kama kap. Okay. นี่เป็นขนมที่โกจังชอบหมดเลยนะ นอกจากขนมเนี่ย ผมยังรู้ว่าคุณชอบอะไรอีก ชอบอะไร คุณชอบสีเอิร์ธโทน ชอบฟังเพลงร็อก ชอบเล่นกีฬายูโด ไม่ชอบกินเผ็ด แล้วเกลียดอะไรที่มัน นี่ไปสืบมาจากที่ไหน สาสาวคุณสตอรี่ในเดือนเบลิตาตุ jamangu ambaye nataka nikuulize kitu kuhusu kambo wewe unachotaka kuniuliza ni kuhusu Sola si ndio Sola bwana si. Unataka kumzungumzia Sola hapa. Akaambia mimi hata sipo kwa Solaite. Je, kun boy ngai ko lelu. Ai mimi kama mwanaume lazima tukutane tupige story mbili tatu. Jingjang. Akaambia katika story zako kuna habari ya Sola katikati. Niko tangia mkopo. Au mbona unaona una umejuaje? Okay. Niko nataka nijue na Sola mmefahamiana wapi? Yeah. Akaambia kilichotuleta hapa ni kula. Tule. Mengine yatafuata. Mm. Asante. Yep. Sae. Binti anaulizwa vipi? Mbona kama hauko sawa? Tunarudi huko pande ya pili. Sasa mzee mzima Sola yuko mbali. Taika. Diko hilo. Ni mshalong hea kwa msa. Basi, tupate kinywaji kwa za cha maji. Hai. Akamba kila saa maji bada mitumbo talitajia tena. Hai. Tunywe tu, una muda ujanywa. Wow, kam. Ah, takunywa tu osu na mashaka, sawa? Hai, kap. Okay, basi. Ndi mkapomu. Unge kunywa tu basi, hiyo glass moja tu, alafu uendele kupata msosi. Ha. Okay, sawa.
kagonga cheers. Kaja mhudumu. Kalikoroga. Wewe vipi tena? Pale pale akazibadilisha zile glasi chap. Ya Kevin ikaenda kwa Paya, ya Paya ikaenda kwa Kevin. Chongea hapa. Haya, wakakamata. Haya. Wanakwambia shimo ulolichimba. Angalia sio kadumbukia. Sola anacheka rejea yes. Shamaliza mchezo mshenzi huyo. Hapa ni eto. Huko pande ya pili sasa kwa Momoko. Momoko hapo alipo akili haiko sawa na mwaza Sola tu atakuwa wapi? Nikota ni atapenda ni mpame na. Sasa mzee mzima anaambia sio na mashaka. Wewe huko katika huu mji si mgeni. Bicha anamwambia yeye. Utakuwa na mimi basi muda wote nitakupa company kubwa hata usijali. Kula hapo mashe. Huko sawa na kuona si una shida gani? Kunkea za kana. Au umekasirika nilivyokuuliza siku ile kuhusu bari za Sola? Ndio umekasirika. Eh? Tumwe. Sikiliza nikwambie. Ingezi rundelea. Inaonekana umeniita hapa lakini hauna jambo la kuniambia la kwako binafsi. Unazungumzia Sola tu. Kumepindi taila. Umekuaje sasa wewe? Pomno kunza ben kunara. Na sasa mimi nakosaje kitu cha kukuambia binafsi sasa? Tita kunko ben kenangra. Maana yangu kubwa kukuuliza habari za Sola ni kwamba nataka nijue wapi mlikotoka na huyu. Kunza mishapo mwemebelai. Kwa sababu pia nimekuita hapa ili nikupe changamoto mbili tatu, nikupe tahadhari mbili tatu kuhusu Kevin. Kevin sio kijana mzuri. Kevin ni kijana ambaye akimwona msichana tu anamtamani, anataka kumchezea na kisha anamwacha. Kunza mimalamkhan zai kuni. Kwa hiyo kama utanichukia mimi kukueleza kweli basi samahani. Ile situation ambayo nilikuta pale ofisini sikuipenda. Alafu jamaa akanyanyuka na kusepa zake. Kirin. Kirin. Akaondoka zake Kirin. Momoko akaachwa pale. Momoko ana maumivu mara mbili. Ameshawachenchia kule kule Japani ya kwamba anashindwa namna kuweza kumleta Sola. Kirin yuko zake kwenye gari ana mawazo kinyama. Afla simu yake inaita. Kaka kama unza bo. Nilijua tu utanipigia wewe. Haya, utakagi nipumzike? Mama kwanza. Si ulikuwa na ujamaa wako wewe, eh? Changama sasa. Sema shida yako haraka na kusikia. Mbale. Hasibu rada ningekuwa na shida na kukuambia sasa. Nashangaa ujamaa amenileta hapa tuje tupige msosi, kalala kama ng'ombe, kalala kama lipungo. Limeachama tu mdomo liko eh. Totiwa. Umeanza sasa. Miela. Kwa hiyo uko wapi? Changira zake. Mimi hata sijui nikwambie niko wapi eti. Njoo bana. Oi. Galaxy Note. Hai. Hebu na shughuli hapa. Tamhilo kitani na. Ni matukio tu haya babla. Bye bye. Kumbuka nimekuambia na nimekupa tahadhari. Sehemu za majini unakopenda kuishi ni katika miti mikubwa. Okay. Katika mipasuko ya miti, katika mashina au katika mapango. Hizo sehemu sio salama, usipende kukojua hovyo au kujisaidia ukiwa porini basi umeona mti mkubwa ukaenda ukajisaidia hapo chini ya huo mti. Unakwenda kujisaidia nyumbani kwa mtu. Mwisho wa siku utajikuta tu umepatwa na matatizo ambayo mwenye binafsi hujawahi kuyafikiria. Kwa hiyo kuwa makini sana na kwa nakupa tahadhari hiyo. Bukbua. Haya. Sasa Kirini si akaje huko? Akaambia Sola? Ah. Ehe. Engineer. Mbona uko hapa? Pamoja tam. Niko hapa namsubiri Pae. Why Kevin tam na media Pae? Pae sema ndo kuna na Kevin. Mimi tam na Pae. Ndio akanipigia simu Pae. Kanaambia Kevin sio amemfanyaje? Akaambia wewe nenda bwana utaenda kumkuta huko. Kwani imetokea nini? God. Abao pumta. Mimi sijui. Tam na mtaka. Sema tu mimi niko hapa namsubiria. Mimi bado. Una hakika ujui? Sijui kweli, sijui. Okay basi poa. Kirin ikabidi aende. Pae kachoka. Jamaa sasa ashakunywa ile dawa. Eh? Kirin huyo hapa. Jamaa kaachama tu. Sawa. Kamempendeze. Sasa nitakane. Sasa nataka nimpendezeshe zaidi hapa. Okay. Huku binti aliachwa peke yake. Huku nitapenku nara. Anayakumbuka maneno ya Kirin alichokuwa anazungumza. Tita. Na kumuambia kwamba kijana ambaye wanamuita Kevin sio kijana mzuri. Kevin ni mtu wa kuwachezea mabinti na kisha anawaacha. Kisha maliza haja zake anawaacha. Ngome iko ndio lo kwa msuk didi kwa mpongo. Alimpa onyo kubwa sana yule binti akae mbali na Kevin sababu Kevin sio mtu mzuri.
Ndio anayakumbuka maneno hapa sasa hivi. Mala mkanta iko ni. I say. Mtoto kike hajui moyo wake auweke wapi. Simu yake inaita huko. Kirin. Kirin anampigia. Kirin. Kirin. Mamako. Mamako. Alitwa. Kanina. Umenisikia eh? Bado sasa mso. Ah. Haya tuondoke. Tunaondokaje sasa tunamwacha hivi? Kirini kawaza, kanambia mnipe kimkoba chako hicho. Huyu jamaa ana tabia kuwadhalilisha watoto wa kike. Sasa subiri. Tunataka kufanya nini? Kambosi utulie. Jamaa akachukua lipstiki. Kamwaza huyu jamaa akaona ngoja. Kaenda akamvua suruali. Akamwacha na pensi. Sasa akampiga akamfunga mzee nailoni. Alafu akamchora chora mzee. Akampiga wanja, akampiga lipstiki. Asa kwa nuna mfanya hivi? Akambia subiri na nimpige picha. Anambiwa kija akiamka huyu atakutana nazo mjinga mkubwa huyu. Tabia yake kila siku tu anakuja na anawacheza chezea mabinti alafu anawaacha. Anambiwa sasa ndio hivi umeona raha? Mimi halulo. Sijaona raha lakini nalipiza. Hii yake niletea ujinga tu ngoma na post mitandaoni. Atakutana na like za kutosha siju ni ku... Yani nilikuwa kana kutamaniki siku zote. Hii ndio inatosha hii. Safi kabisa. Sio niku. Jinga kabisa wewe. Hai. Wakamwacha hapo hapo. Sasa huko mzee baba anakusanya nguo kwenye begi yake. Anageuka anaangalia pale kwenye sofa. Anaona kama vile anamuona binti. Binti kanacheka ese. Mawazo tu maskini. Anakumbuka utani wa binti wa hapa na pale. Ila ndio hivyo mzee baba akaona bora asepe. Anakumbuka mengi. Kashampenda huyu binti lakini kumwambia ndio hivyo. Kashampenda. Ila kumwambia ndio hivyo. Sasa akacho yuko pale mara ghafla binti ameingia. Wewe mbona na begi? Sinakuuliza mbona na begi? Kumbe wako ni kumwambia kena. Mimi naondoka. Wapi unakoenda? Atataisule. Sasa mimi hata nashindwa kukuelewa. Leta hii begi hapa. Tonga. Nenda sasa kama unataka kwenda. Mimi na bye. Lakini hapa huwezi ondoka na begi. Dafu mikopo. Sasa kushika begi unanizuia? Kozi. Kwa sasa kwani shida nini? Paka unataka kuondoka. Mimi nimekukosea nini sasa? Mimi hukiana. Wewe si nikwambia utangulie nyumbani mimi nakuja. Sasa unakasirika kitu gani? Changula mbakchai. Mimi nachukiaga bana mimi sipendagi mambo kama haya. Haya mimi nilikuwa tu huko na huyo mjinga huyo. Apo sasa unashangaa tu unakasirika. Sasa unakasirika nini? Tayungtamha mjeo. Hatujamaliza bado mchakato wa kutafuta wazazi wako ndio uweze kuondoka. Sasa unataka kuondoka unaenda? Sasa pikamput. Acha bwana mambo yako ya hivyo. Ni kunhuang leo kani yangu sema. Hasa wewe uliondokaje mimi ukaniacha? Jamaa kasepa. Na uende sasa nione. Sasa unaondoka unaenda wapi? Wewe unadhani mimi nitakufuata? Mimi sikufuati eti. Se. Kamchungulia muone. Shiko na hasira kinyama akafunga mlango. Kumbe mzee baba hata haenda majana mahali yuko hapo. Roho inamuuma kinyama mtu akike mzuri kama huyo afa anajua kuchukua na yule muuni. Akaondoka zake. Mida fulani ishaenda ni usiku sasa. Katoka zake barabarani hapa. Anageuka anaangalia tu huko juu katika floor mahali binti aliko. Roho inamuuma kinyama ni ashuja hajui atafanya nini. Dakika zile zile momoko yule pale ndokutana tukutuku. Kinachomshinda momoko kumrudisha jamaa Japani ni kwa sababu anampenda. Wakatoka wakaja moja kwa moja mpaka huko. Binti alimuuliza jamaa wangu vipi? Inaonekana
Jamaa akaambia ni sawa. Niko poa. Kuna shida gani? Akaambia mimi ananikera tu. Tumeka. Sasa wewe mtu kila soko kikaa naye tu anaanza kuzungumza habari za kwenda kwa Kevin, kwenda kwa Kevin. Mimi amenikera, mimi sikupenda. Lakini umesahau ya kwamba ulikuja kuwatafuta wazazi wako? Na ule binti amekupatia hifadhi siku zote wakati uko hapa? Sasa kunipa hifadhi ndo anifanyie vitu vya kipumbavu kama hivyo? Hifadhi ndo aninyanyase? Sasa hata kama ningelikuwa ni wewe ndo nakaa na wewe alafu mimi nakuwa nakuaga na kwenda kwa mwanamke na kwenda kwa mwanamke, ungejisikiaje hata kama ni wewe? Sasa hajajua kwamba anamuumiza mamako. Mamako kashagundua kwamba tayari huyu jamaa kashampenda ule binti. Na mamako anaumia kinyama akiona Solana anampenda yule binti kwa sababu yeye anampenda yule jamaa kitambo sana. Hasa alimuomba kwamba basi nisikilize kwa makini. Na kushauri jambo, urudi. Nirudi? Kisha yalo mkuna. Yaani kaendelee kuumia tu na ujinga anayofanya, si ndio? Hasa mtu kila siku atakuwa ananiaga tu, ananiaga tu, anaenda tu, mambo gani sasa? Usijue kasahau ya kwamba huko kwa watu na umepata hifadhi. Zingatia kila ambacho anachokusaidia. Sasa kama huyu binti mwenyewe labda hujawahi kumwambia kwamba unampenda, sasa unadhani atakuheshimu? Haizi kukuheshimu, anakuchukulia kama rafiki. Lakini katika maisha yako wewe hujawahi kuwa na rafiki yoyote. Anasema okay, nishakuelewa. Hebu acha nitarudi kwa kiko yule binti. Tutazungumza mengine zaidi. Acha nirudi tu kwa sababu hata hivyo nguo zangu ziko kule. Na isitoshe nimeondoka vibaya bila kumwaga vizuri. Anasema mimi ningekusii tu vumilia. Vumilia tu kwa muda mchache kwa sasa, teseka kidogo kwa sababu anatafuta familia yako. Lakini baada ya muda, baada ya kukaa sawa, utafanya maamuzi unayotaka wewe. Lakini kwa sasa uko kwa watu, vumilia. Basi sawa. Jamaa wangu alikubali ya kwamba arudi kwa yule binti akavumilie msoto anayopata. Basi alipofika pale kama kawaida yake, mlango ulikuwa umefungwa, akafungua kwa miujiza yake, kazama ndani. Alipofika kwenye kitanda yake anakolalaga pale kwenye sofa, alimkuta binti ndo kalala pale. Alichokifanya ikabidi amnyanyue binti kumpeleka chumbani aende akapumzike. Mambo yake tu jamaa. Nazidi kukupa tahadhari na kukupatia onyo zito kuliko vyote. Nimesha kuelekeza sehemu yanakokaa majini, na ni sehemu ambazo hautakiwi kukojoa wala kwenda haja kubwa. Lakini pia kuna matumizi mengine ya maji ya baharini, yani maji ya bichi. Sisi tunayatumiaga maji ya bichi vibaya sana bila kujua. Lakini leo pia nitajaribu kukuchambulia matumizi yale maji yanatakiwa kutumiwaje na madhara yake yakoje. Utanielewa vizuri sana katika hii picha safi ya Devil Lover. Ni picha inayozungumzia maisha ya wanadamu na maisha ya jini. Basi mzibabu baada ya kumlaza binti, basi ndilivyokuwa kawaida, akaufunga ule mlango. Unaza nini kitakachofuata katika episode ya 16? Ni katika bonge la burudani safi kabisa wanalita Devil Lover. Mpenzi shetani. Bwana, hapa ndipo tumeikamilisha vyema episode ya 15. Ni kukaribisha katika episode ya 16. Tujue ni kitu gani kitakachofuata mzee baba. Bonge la mashine safi kutoka kwa mfalme msati baba la baba. Hapa.